Karibu tena kwenye ulimwengu wa adventure. Leo nimekuleta huku katika kijiji cha Matombo, kijiji fulani kinaitwa Konde. Naenda kukuonyesha kitu fulani amazing na sidhani kama unaweza ukakiona kwa sababu kuna maeneo fulani huko yanasemekana hayapigiki picha. Kwa hiyo nimekuja kujaribu kuprove hili na kama itawezekana basi kama utabisha mimi nitakuleta moja kwa moja kwa sababu naamini sitakuwa na picha ya kukuonyesha wewe. Lakini mpaka hapa tulipofika tumefika juu ya kilele cha milima na kama unavyotizama mimi yaani tuko juu ya milima kabisa unavyoona milima ya Uluguru jinsi ilivyo pandiana inavyosemekana maeneo haya ndio karibia na hiyo sehemu ambako kuna jiwe ambalo alipigiki picha. Ah, na haya unayoona ni maeneo mbalimbali ya milima ya Uluguru, safu ya milima ya Uluguru jinsi ilivyopandiana juu chini ilivyoshuka na chini kabisa kama unasikia kuna mikelele fulani ya mto. Na kwa mbali kama ulivyoona nimejaribu kusogea sogea na kukuonyesha mto Mfizigo kama unavyoona kwa mbali ule pale. Taratibu kutaka kujua mbali niliopo, ngoja uone ninavyozoom alafu na kukurudisha kule nilipo. Umeona nilipo na mto ulipo? Yeah, this is your adventure. Enjoy, jione, ufurahie. Ila bado safari yetu inaendelea kwenda kuona hilo jiwe ambalo halipigiki picha. Je, ni kweli wanavyosema ama ni maneno ya uzuri? I just wanna know kwa nini watu wanasema ili jiwe alipigiki picha. Lakini I just kama na rekodi hivi afu kama inakubali kurekodi na shindwa kupata yani napata na bumbuazi japo it looks so amazing alafu watu wanaposema kwamba halipigiki picha yani nashindwa kupata yani kudadavua why na nani alisema maneno. At the moment hapa natafuta pose za kupanda kwenda kutafuta position nzuri ya kupiga picha na jiwe lisilopigika picha. I prove them wrong. Let's go and do it. Come on. Wow, hapa ni shamba la watu. But I think mwenye shamba atanisamehe kidogo because sitofanya uharibifu wote shambani mwa mtu. And what I need is just only to do these adventures. And adventures become my life. My life is adventure. Now I'm here. Try to do some. Hii ni safu moja milima ya Uluguru. Na hili ndio eneo ambalo linasemekana haliwezi kupigika picha. But they were wrong. Inawezekana. Japo ni alama fulani hivi nzuri, neno fulani la ajabu, linapendeza, linavutia hata ukilitazama tu kwa haraka haraka. Nadhani hii haitoshi ninapokuonyesha hivi kwenye video. Vizuri ungekuja kujionea mwenyewe live. Ni jinsi gani we have a beautiful futures nature in our country. Paka hapa nilipo nimetoka jasho sana kuja kuitafuta hii view ya mlima huu na usemekana ni jiwe la ajabu lisilopigika picha lakini kumbe ni uongo. Linapigika picha ila it looks so amazing. The future plan hivi nzuri sana.